Kiombeke mokiawa sae kuruwa somo chobo songo banyara kwa waweso kiumu basole rona okora obo chenu liyokole ndevi ntobitoe tana ine asomo chobo songo nechinse mochitoe tana ine okwana nabali kia manganani kwa bate uro namba gendere okora yo elikone kia abune county ya Kisii nkora vere na tokuma njigwa nomo likito job nyakundi. Eke umbejia Kisii pamoja CBO abuchabi sichabo chigo token semu ya Backstreet. Niko ditukodia rero basangirika na miyumu chubo songo. Nekirenga kio korobo chenu bakura uwano muteni riobo Evans Ongute. Najulikana kama Evans Ongute. Mimi ndio chairman. Chama yetu inajulikana Kisii pamoja CBO. Sisi kasi yetu tunashugulikia kuhakikisha mazingira yenye tunakaa ni safi. Sisi tuko situated hapa Park Street, ndio tuko na ofisi yetu, ndio especially tunapatikana sana. Watu wanatupa uchafu kwa mitaro, tumeona mazingira yenye hata watu wenye wanakuja town yetu, wanaona town yetu haikai vizuri. So tumejitolea sisi kama wanachama, kasi yetu ni kuangalia mazingira yenye watu wanakaa ni safi, kasi yetu ni kuentize watu wajue, ili wako na right ya kukaa, wako na right ya kucomplain penye wanaona kuna shida. Majina naitwa Edwin Mkoto Mnyobi. ECBO tumekaa kwa ECBO around 5 years ago. Na lengo letu lilikuwa kusaidia hii vijana watoke kwa hii mihadarati. Ya pili, sisi ni watu wa environment. Siku ya leo tumeipanga siku ya usafi. Na hii usafi tunataka tuendelee nayo, tutaweka container moja pale juu, ingine pale chini. Na hao watu wenye wanatupa uchafu, muangalie mahali mtatupa. Nataka mazingira. Omukonyi bwo motenenere gwe kiombe kyo David Ondwari, ni gatebo bwo chenuo bwo mbokore kana kira ritukoria Jumanne na Ijumaa kira eike. My name is David Moge Ondwari. I'm the secretary general for the CBO Kisii pamoja community based organization. We chose this day of Friday ikae ni siku yetu ya kufanya exercise ile kuonyesha our immediate watu wanaishi kwa hii street, Moso Back Street, ile njia wanafaa kukaa wasafi, maana usafi ni afya na afya ni usafi. Naitwa Elizabeth, napatikana hapa sehemu ya Back Street, na furaha yangu ni kwamba tunataka tuempower hawa vijana ili wasi tuwatoe kwenye mihadarati. Wengine wamesoma hawana kazi. Bono ogosaba kwabo konene gochia serikali ya county ya Kisii amona bonsi boko ganyo kuya ni go basabire babwaterane iryo konekya obochenu gwe birengo bigoro gwekirani gwe meyo mochi obosongo. Understand these people are very energetic. The youths are very energetic people and they need support. And today being the cleanliness day, they are doing great work. Only that they need support from various people to come and assist so that they empower these people. They have different capacities, they have different talents that they need to showcase. Only that if we could get support either from the county or people could just come to empower these people, to help them assist other people to do away with drugs, create an impact in the society, and also to keep the environment clean as they are doing. So my humble request is for the county to come close, support these people with these different aspects so that they can assist the county. Thank you very much. These are requests and appeal to the outside stakeholders and NGOs. Come on board, msaidia vijana, because ni watu wamejituma, kama kuna kikazi mahali, ni watu wako organize, and there are over 100. Only some of them wako mbali mbali, but these ones you see here ni wale wamejituma. Kubwaterana kwa bamenyi bumuchiyo nekiombeke no kwenye nchomono iryo kwenekya ekerenga kyabo kikiraniwe. Gingo reporter yeta TV iryo tariana nyakundi.